tuko na mheshimiwa Kemani Ichung'wa. Watu wa Nairobi angare amjambo. Mure okuo. Nomo nyitereire. Jabeno. Ora horo. Ora rumo. Ora mamesha pia. Mekanda ya wile eno. Si yule jamaa wa kazi. Si mnasikia hako na mpango. Si yule mtu mwingine wa Si mnaona anaweza simama hapa juu ya gari hii masaa. Si unaona akikaa kwa mkutano analala. Akiwa hapa kwa mkutano analala. Nimeona ameenda huko London. Amekaa kwa mkutano. Amelala. Mginu anajaribu kumuamusha. Mzee anaota. Anaamka analiza nini likuwa naendelea. Akienda kwa mkutano, lazima yule kijana anaitwa Junet akae hapo amkumbushe alikuwa anasema nini. Huyo ni mtu mnaweza kuachia maisha yenu? Mnaweza achia mtu kama hiyo maisha yenu? Mtu, imagine, mtu hakumbuki alikuwa anasema nini. Lakini si mmesikia rais wetu Uhuru Kenyatta anasema kura yake ni ya huyo mzee, si ndio? Nyinyi mnafuata Uhuru Kenyatta huko? Mnamfuata? Na mko mromela Uhuru ODM? Na mko mromela? Mwana Jabeno? Ndio tumesema si Uhuru Kenyatta amefanya kazi yake miaka kumi. Imefika wakati wake aende nyumbani, si ndio? Na huyo mtu anapea kura yake moja aende na yeye nyumbani. Na huyu jamaa tupeleke wapi? Ati wapi? Ati tu State House ya Nairobi. Lakini naona mheshimiwa naibu rais, ukifika hii area naona ni mzuri sana, ujengee watu hao watu State Road ya hapa Nairobi Yangare. Uwe unakaa hapa na wao karati kuo demo tirima kawaru na boga na karati, si mnakuwa mnauza kwa State Road ya huyu mgwana. Nikuwa, mwana ni ya mwana habime. Aya, niko hapa na ndugu yetu Moses Kuria.